Hello na karibu sana to my YouTube channel. Manze, kama uja subscribe, please consider subscribing because a lot more is coming. So leo tunaanza na ugali na kachumbari hapa kabla nyama pale ive. Nyama ni choma leo. Nataka tuonje ugali kwanza tujue iko namna gani. Tamu kweli. So guys, tutakuwa tukipiga house tour, tutakuwa tukipiga si house tour manze, ni mansion tour. Because kuna tofauti ya house tour na mansion tour because tunazungumzia hii nyumba kubwa sana. Tutakuwa tukipiga house tour ndani tuangalie because kumekuwa na speculations that Ringtone amenyang'anywa nyumba. Ringtone ana nyumba, Ringtone nyumba yake imeuzwa. Kumekuwa tuna story mingi. So nataka tupige tu story naye tupeleke ndani atuonyeshe nyumba iko namna gani, nyumba iko ama ilienda. Ndio tujue venye chamani mwenyewe yuko hapa. So tutakuwa tukiingia kwa nyumba tuangalie ipo ni yake ama si yake. Tuelewe mambo fulani kisha tuweze kuendelea na hii kazi. Yo, what's up Kenyans? My name is Ringtone, the gospel music chairman in East Africa. Na nataka kuwapatia, this is my house tour. Welcome. Can we go? Yes. Yeah. Come. Yes, yawa. Acha malize. Mko ready? Sasa twende. Okay. So tunaenda kwa nyumba yenyewe. Nimesema mara ya kwanza tulipouliza kama ulikuwa una sita. Ni nini umefanya Ringtone Apoko kwamba you know what? Wacha nionyeshe wa Kenya nyumba yangu. Unajua sasa kwa nyumba nilikuwa naona ni kama nikiwaonesha watu wanaweza sema unajua nimetoa viti kidogo. Okay. Nimetoa viti zangu zote ziko nje. Masufuria ziko nje, vikombe, kila kitu. So nilikuwa naona haya. Lakini nimeona kwa sababu sifai kuonea haya. Kuna watu huko mtaani wanatamani kuishi Runda. Wacha tu niwaambie kwamba kuishi Runda unaweza kuwa uko Kibera una nyumba nzuri kushinda ya Runda. Umeelewa? Huku Runda tu ni sehemu tu. Yani kuna siku Eric Omondi alisema nimefukuzwa Runda naenda kuishi Jogorod. Na nikasema Jogorod kwani kunaishi wanyama. So huku Runda kunaishi watu wa kawaida. Nataka muangalie nyumba yangu venye imechakaa. Nyumba yangu ni fake. Yani imebomoka. Muone Runda. Runda si kitu kikubwa. Mtu yote anaweza ishi Runda. Kabisa. And of course tukiingia the first thing ambayo unapatana nayo is this very beautiful but it's kind of an old set ya muziki. Hii ulinunua wapi? Hiyo nilinunua kwa sababu okay, nilinunua sometime back kama antique ambayo nikitaka kushoot video naweza shoot nayo. Pia nikitaka kupractice music naweza practice. Hii inatumia stima. Niko na nyingine hapa ambayo haitumii stima. Okay. Msijali vile ambao kunakaa ila the house looks beautiful actually. Okay, the house may not be very beautiful but nikitaka kucheza music sometimes nikitaka kupractice music na practice hapa. And how often do you play this instrument? Ni kabla niende studio huwa most of the time na make sure unajua wimbo lazima ukue katika chords kabla niende kwa producer ili nisiweze kusumbua producer. So nikikuja hii kiti imewekwa vibaya kwa sababu tumetoa viti nje. So nakuja hapa niko na kiti cha hii grand piano na practice na make sure wimbo wangu uko katika key. Nikienda studio sitaki kumaliza wakati huko. Naambia producer nataka ki ki E ki what yani inakuwa rahisi. Unamrahisishia kazi. Tuingie kwenye sitting room. Yes. How often do you spend your time in this house? Mimi spend time yangu nazunguka muda mchache, muda mwingine na spend hapa. Hii ni fireplace, napenda kuwasha moto wangu. Ninapenda antiques, mimi napenda collect vitu ambavyo vinakaa antique yani. Napenda wanyama nini. Hapa niko na vitu nimecollect, a lot of collections. Na hizi vitu kama hivi vitu ambavyo tunaona hapa they are antiques. Wewe ni lover wa hivi vitu? Navipenda sana. Yes, navipenda sana. Navipenda sana. Songe basi. Yes. What else can we see here? Napenda hii. It's an old radio. Hii naipenda sana kwa sababu inanikumbusha kitambo wakati ilikuwa kama ni music kama ni radio station una tune what hata kulikuwa wakati wa AM radio. So hii naipenda sana. Alafu na hizo ni makassettes nini ukitaka ile wakati wa inafanya ni battery sijanunua. Na unaitumia pia? Nikitaka. Okay, mimi niko na makassette. Najua mimi nianza kuuza music wa cassette. Okay. Tusonge.
Huku tunaingia wapi? Sasa kitchen, tunaingia kitchen yangu na naomba msini judge sana. Ni venye sijaoa. Siku mimi naoa, nikioa itaweza kuwa vizuri. So hii ni kitchen yangu. Ni kitchen. Unajua leo ukiwa na wageni, so jamani msionyeshe sana. Wacha kwanza nifunge vitu. Jamani wewe. Hii ni kitchen. Hii ni sufuria. Na hii ni sukuma. Tunapita kupikia wageni. Wewe unapenda kupika? Twende sasa. Alafu kuna garden ile side na it looks very beautiful. Tutapita pande nje. Tutapita. Hii ni car park. Twende hivi. Tafadhali twende. Ni viatu niko na pia nyingi kama pia 300 so zinakuwa zinatembea zimejaa sana mahali zinafaa kuwa. Hii ndio street tunatumia. Hii ni corridor. Hii ni corridor. Ati presenter anasema street. It's a very beautiful art here. Yes. Hivi ulinunua pesa ngapi? Hii nilinunua I think ilikuwa kama 60,000 ya Kenya. Yeah, nilinunua kama collection. Na hii naipenda kwa sababu natamani sana kuwa na msichana wa Kiafrika. Na ukiangalia huyu ni msichana wa Kiafrika. Mimi napenda dark skin, msichana mweusi. Anaomba mara 7. Ndio huyu hapa. Ndio huyu. Hebu rudia vigezo vyako vya mwanamke ambaye unamtaka. Nataka mwanamke ambaye anaweza omba masaa 7. Mungu ametupa masaa 24 kila siku. So nataka mwanamke anaweza omba 7 hours in a day na pia anaweza zaa watoto 7. Napenda kila kitu 7. Hata t-shirt mimi napenda 7 kwa sababu ni ya Ronaldo lakini nimechukua pia mimi. Napenda vitu 7. Ni sababu ni siku za wiki ama ni nini? No, katika Biblia ni namba ya completion, namba 7. Ndio siku Mungu alipumzika. Yeah. Okay, ningependa pia nimeona vitabu pale. Sijui ni novels. Kabla tuende hapo, nataka niwaoneshe. Hii ni corridor. Hii ni corridor sasa ya kwenda katika stadiums. Hizi ni stadium. Kuna Old Trafford, kuna Stamford Bridge, kuna Camp Nou. Zote ziko ma bedroom zangu zote kuna Emirates pia. Ma bedroom zangu zote ziko na majina. So pale chini kuna Stamford Bridge. Ile amwezi ingia. Ile next pale iko ni Old Trafford. Ringtone ina maana umeficha mke huku because vitaki tuingie. Hamna mtu nimeficha ila tu pia hata kama ukiwa public figure unataka pia your privacy. So hapa viwanja viko. Kuna viwanja hata kuna zingine upstairs. Hivi viwanja ni mechi gani zinachezwa? Hapana, yani bedroom zangu. Mimi ni shabiki wa mpira. So nataka ma bedroom zangu zinakuwa na majina. Umeelewa? Mimi ni fan wa Chelsea. So bedroom yangu inaitwa Stamford Bridge. Na sasa hii nyumba yote, hii mansion ina bedroom kama ina viwanja vingapi? 10 bedrooms. 10 bedrooms. Amazing. Yes. Yes. Afi hii ni ya kununua ama ni ya kujenga? Hii ni ya kununua. Yes. Okay. So vitabu nilisikia Kioko amevitaja pale. Yes. Vitabu nyingi hizi. Mmekanyaga carpet yangu very expensive lakini ni sawa. Wewe ni mtu ambaye unapenda kusoma? Napenda kusoma. Kwa sababu kizungu kinanitatiza. Mimi niko na problem na kizungu. So ndio najaribu kusoma vitabu ndio niweze kufaulu. Na kuna vingine nimepost hapo vingine viko nimenunua. Na nikiangalia vingine mbona si kama hiki hiki ni kama si kizungu hiki. Aya niko na mafans wangu town wanauza vitabu. So wakiniuzia vitabu na nanunua vingine sisomi lakini ni sawa. Your favorite hapa ni gani? Kitabu yangu favorite kiko hapa. Kiko kwa bedroom yangu ya Stamford Bridge. Niko na ka library kadogo katika Stamford Bridge ambako nasomanga paragraphs kadhaa kabla nilale. Yes. Kiingereza sasa umefikia wapi? Najaribu. I'm tried very much. I'm trying very tried. Yes. Yeah. Okay. Lakini nataka niambie mafans wangu, kizungu sio mwisho. Unajua acha nikueleze. Kwa msanii wa nyimbo za Kikristo, the most important thing ni kama unaweza ongea in tongues. Mimi nimejazwa na Roho Mtakatifu, so I can speak in tongues. Wow. So mimi sifai kuongea kizungu. Kwa nini niongee kizungu si Kifrench? Kwa nini niongee Kifrench si Kiitaliano? Ni lugha ya kawaida. So mimi ile lugha ya muhimu kwangu ni Kiswahili kwa sababu mimi ni Mkenya na najivunia kuwa Mkenya na lugha yetu ya taifa ya Kenya ni Kiswahili. After hiyo najivunia kuwa
mtoto wa Mungu. Lugha ya mbinguni ni tongues. Abashamba kabalabosho koncheda konteta kontera kashata maondo koshentanta. Hiyo mjaelewa. Nimesema shaanza kuombewa mbinguni kwa babangu. Ngoja unaweza rudia hiyo. Acha tuende. Maondo koshente koron kontanta miondo koshotanta. Alafu Mungu anabadilisha hizi ndio shetani azishike. Shetani ni mtu wa cramming. Twende kwa garden. Kwa garden. Tupite huko nyuma yani tutoke hivi. Bana mbona? Do you spend some time on that TV au inakuwa napenda pia nafanya streaming na streaming movies na stream music. So nafanya pale unaelewa kawaida kuna Zuku, kuna DSTV, kuna nini. Mimi ni Mkenya wa kawaida brother. Na nikiuliza does Ringtone watch, other types of music apart from, gospel za Kenya? Na watch sana. Mimi ni ambassador wa Christ. Tunapigana na ufalme wa giza. Nataka kuona Bahati ametoa gani ndio nimfunike. Kwa sababu najaribu kufunika ufalme wa Bahati mahali anatumikia ama Mr. CD. So na watching nyimbo zao naziwatch sana. Naziwatch ndio nione creativity yao inafika wapi. Ndio naambia Mungu nisaidie ufunuo mbinguni niwafunike. Okay. Na watch Otile Brown, na watch Calligraph Jones, na watch what? Najaribu kuangalia hapo. I can't really see hata picha yako hapo umeweka hata moja. Mbona unacheza chini sana? Picha zangu ziko ile side nyingine nilizitoa nikijua watu wanakuja. So mimi sipendi kujitangaza sana. Niko picha zangu zilikuwa na achievement, nimepiga na rais wa Kenya, nimepiga na makamu wa rais, nimepiga na watu mashuhuri na Raila Odinga. So ni mapicha lakini ninazitoa kwa sababu sitaki kujiinua sana. Na for how long have you lived pengine in this house? Nimekaa hapa since 2013. Nimekaa hapa miaka mingi. Na kabla ya hapo ulikuwa wapi? Kabla ya hapo nilikuwa naishi Westlands. Westlands. Nilikuwa nakaa Westlands. Eric Omondi alisema ulikuwa unaishi Jogoo Road. Ni kweli? Na Eric Omondi tu ni kichaa na anapenda kuvuta bangi na kunywa pombe nyingi. So nadhani sometimes msimchukulie serious. Lazima unajiuliza Eric Omondi akiongea, jiulize angalia ni saa ngapi? Maybe ametoka kulewa. Maybe ametoka kuvuta bangi. So hiyo siku alikuwa anaambia Wakenya mimi nimefukuzwa naishi Jogoo Road. Nataka kuambia Wakenya na mafanzi wangu, mimi nimekuwa mkaaji wa Runda, sijaifukuzwa Runda na siwezi fukuzwa Runda. Kwa sababu Mungu alisema Ringtone ataishi Runda. Atatoka kuwa chokora, amemtumikia Mungu na aishi Runda. Alafu ulisikia nyumba eti si yake ile. Sasa ule ni mtu wa Airbnb. Ule Eric Omondi anaishi Ngong Road kwa gorofa na landlord wake ni rafiki yangu. Na landlord wa Eric Omondi tunaongeanga sana. Na Eric Omondi anakuwa na matatizo ya kulipa rent. Ringtone, tumeanza kuzunguka hii nyumba yako, tumeona vitu vingi na tunazidi kuona vingi sana. Labda nikuulize tu ni kitu gani sana unakipenda kwa hii nyumba yako? Kimoja tu chenye unakipenda zaidi. Unapenda hii picha. This is my favorite photo. Napenda hii. Kwa sababu natamani sana kuwa na familia. Yaani huyo ni Ringtone na huyo ni bibi yangu. Sijui mjui anaitwa nani. So vile mnavyoonesha nataka tu bibi yangu, kama unaona hii picha tafadhali jitokezee. Huyu ni bibi yangu. Bibi yangu atakuwa anafanana hivi. Yes. Basi tumalizie pengine kwenye gari. Nadhani tutamaliza kwa kutoka nje. Tutoka tu nje. Jamani hiyo ni stairs ya kwenda upstairs lakini msiende. Ringtone, so tunatoka tukienda. Ringtone, kabla tumalize nina swali. Twende nje. Nyumba yako ukipiga na bei ya vitu venye viko hapa ndani, unaona ina gharimu hela ngapi? Nyumba yangu I think inatoshea kama 300 million. Tunaomba urudie tupate hiyo Tupate hiyo. Tupate hiyo. Value ya nyumba yangu ni kama 300 million. Nikimaliza lakini najenga pia. Nafanya renovation. So itakuwa nikimaliza itakuwa 300 million. 300 million. Wow. Asante sana. Na hiyo nadhani Eric Omondi ataishi mpaka afariki bila kutimiza. Itakuwa ndoto kwake. Lakini namuombea. Sawa, thank you Ringtone.